Naam, ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika taarifa ya habari. Bila shaka hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Salma Shabani, hii ni Channel 10 Plus. Karibu sana, nitakuletea habari za kitaifa na habari za kimataifa, lakini vile habari za biashara. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita limefanikiwa kuokoa jengo la utawala, magari matatu na lita zaidi ya 1081 za mafuta baada ya moto unaodaiwa kulipuka wakati wa zoezi la uhamishaji mafuta kutoka kwenye gari la usafirishaji kuteketeza baadhi ya sehemu za kituo cha mafuta cha kampuni ya Lake Oil. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mrisho Sadiki kutoka mkoani Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita Kenneth Mwakasitu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kata ya Bomba Mbili manispaa ya Geita, na kwamba licha ya sehemu za kituo hicho kuteketea kwa moto hakuna madhara ya kibinadamu. Kikosi chetu kilifika hapa saa 5:20 na tuliweza kukabiliana na huu moto, ambapo unavyoonekana moto umeanzia kwenye gari lililokuwa linabeba mafuta, na ndio hapo tunasema tuna uchunguzi wa ile tukio tutalianzia hapo, lakini jeshi limefanikiwa kudhibiti moto huu. Utaona hii ni keji au ni paa ambayo imeungua. Tuna upande wa kule kuna ile dispenser haijamalizikiwa bado fanya nini kuungua, na jengo la utawala tumeliokoa. Viwango vya mafuta ambavyo tumeviokoa, petroli ni lita 41 ambayo tumeziokoa, zimehifadhiwa chini. Dizeli ni lita 40 tumeiokoa. Pia hapo kuna magari matatu ambayo yalikuwa yamejiegesha kwa muda, na hao yote tumeweza kuyaokoa, hajaweza kuungua. Hatuna majeruhi ambao kutokana na ile tukio letu. Msimamizi wa kituo hicho Ramadhani Bayo na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema, kuna mteja wetu wa Magema huwa akiishiwa mafuta huwa anakujaga kuweka mafuta hapa gari ikiwa mbali. Kwa hivyo leo wakati wanaweka mafuta walikuwa wanaweka lita 4,000, lakini walipofika 3,000 wakawa wanamalizia container la mwisho lile, ndio ajali ya moto ikaanza kwenye gari pale kwenye betri, ikashika kule nyuma ambapo yalikuwa mafuta, ndio ikasababisha hiki ambacho kinaonekana hapo. Cheki naona moto kweli, nikafyatua zile pini na kwanza kupuliza fire. Kuiza mara fire na akafika na mwenye gari na akafika, alikuwa anasaidizana kupuliza fire kuzima moto. Nimejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini moto ulipotuzidi nguvu kwa mkali zaidi ikabidi tukimbie. Ndipo gari ikawa imewaka na kulipuka. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki. Asante sana Mrisho Sadiki. Serikali imewataka wananchi mkoani Njombe kutumia vyema fursa ya kunufaika na huduma ya kusafisha damu kwenye figo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ambayo iko mbioni kuanza mwezi Agosti mwaka huu baada ya kufunga mashine 11 za kisasa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka mkoani Njombe. Wito huo umetolewa na naibu waziri wa afya Dr. Florence Samizi wakati akizungumza na wananchi wa mkoa wa Njombe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, ambapo amesema serikali inaendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi ili kupunguza gharama na adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata matibabu ya kibingwa. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wananchi wote wa Njombe, wale wenye matatizo ya figo ambao wanahitaji usafishaji wa damu, hawahitaji sasa kusafiri mwendo mrefu. Niwapongeze uongozi wa hospitali ambao nimekuta tayari mashine 11 ambapo mmenithibitishia kwamba mwezi huu huduma hizi za kusafisha figo zitaanza hapa hospitali. Tuwapongeze sana hospitali. Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe Dr. Gilbert Kwesi akiwasilisha taarifa ya hali ya hospitali hiyo amesema bado inakabiliwa na changamoto za uhaba wa watumishi wa afya hususan madaktari pamoja na kukosekana kwa uzio. Hospitali bado ina upungufu wa watumishi ambapo kwa sasa mahitaji ya halisi ya watumishi ni 684 na ambao wapo ni 347. Hii ni sawa na 51% ya mahitaji ya watumishi. Hata hivyo hospitali imeendelea kuajiri kwa mikataba ili kukabiliana na changamoto ya watumishi kwa maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa. Hapa ni rufaa, ni lazima gharama ziendane na hospitali ya rufaa. Lakini sasa tunachotaka zile gharama ziendane sawa sawa na huduma pia inayotolewa. Huduma chache, gharama kubwa. Hilo ndio tatizo ambalo lipo kwenye hospitali hii. Lakini kuna kitu kinaitwa kukea wagonjwa. Kukea na kujali wagonjwa.
nalo lipo chini. Nao baadhi ya wananchi mjini Njombe wamekuwa na haya ya kusema kuhusu kuanza kutolewa kwa huduma hiyo kwenye hospitali ya rufaa. Sasa hizi tutaanza dialysis. Hicho ni kipengele kitatusaidia. Ni gharama sana kwenda kuugua. Mimi kwa mfano natoa mfano, kuna ndugu zangu wawili. Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10. Asante kwa taarifa hiyo Michael Patrick. Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amewaagiza wazazi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na halmashauri ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi kuacha tabia ya kuwafungia watoto ndani kwa sababu ya ulemavu au changamoto yoyote, huku akisema serikali haitomvumilia mzazi yoyote atakayemficha mtoto. Mwandishi wetu Pasco Katona ana taarifa zaidi. Kauli hiyo ameisema mkuu wa wilaya Mpanda Jamila wakati akikabidhi sare za wanafunzi 574 kwa baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Kashato nje ya ukumbi wa Mpanda Social Hall. Marufuku kumfungia mtoto ndani, kumfanya mtoto asipate elimu kwa sababu tu ya ulemavu au changamoto aina yoyote. Pande kama serikali pia hatutamvumilia mzazi ama mlezi ambaye atamfungia mtoto ndani ama atamfanya mtoto akose fursa ya kupata elimu ambayo Mheshimiwa Rais ameisogeza kwa karibu kwa watoto wa wilaya Mpanda. Mratibu wa kampeni ya Tuwaguse Tuwavishe, Lea Gawaza, amesema kuwa lengo la kampeni hiyo ni kuhakikisha wanafunzi wa wilaya ya Mpanda wanaipenda shule ili waweze kutimiza ndoto zao. Kampeni hii ya Tuwavishe sare za shule, tunamshukuru Mungu tumeweza kufikia idadi ya sare 574 ambazo zitaenda kugaiwa katika shule mbalimbali za wilaya ya Mpanda kwa halmashauri ya Nsimbo, lakini vile vile kwa halmashauri ya manispaa. Ndio baadhi ya walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi Kashato wameipongeza serikali kwa kuwajengea majengo mazuri na kuahidi kusoma kwa bidii. Kweli kuna changamoto mbalimbali ambazo wazazi inawezekana tumejisahau kuwavisha watoto wetu sare. Wanakuja shuleni wana mazingira magumu, na mazingira yetu ya mkoa wa Katavi tuna kila fursa, lakini ukuta wazazi bado hatujawa na mwamko wa kuwavisha watoto wetu sare kwa ajili ya shule. Ya wanampanda na wanakatavi kwa ujumla ni kuendelea zaidi kusupport, kuendelea zaidi kuunga mkono juhudi na jitihada hizi za kampeni hii ya Tuwaguse na Tuwavishe, ili tuweze kuwafikia watoto wengi huko mashuleni ambao wazazi wao wanakosa fursa ya kuwaweka katika standard ile ambayo inapaswa kutakiwa. Nashukuru serikali kwa kutupa sare za shule, naahidi kusoma. Naomba wazazi watupende na kutusomesha, wakatulinde tunapoenda shuleni, wakatuangalie na wakatupe malezi mazuri. Nashukuru serikali kwa kutupatia sare za shule, naahidi kusoma. Naomba wazazi watulee katika mazingira mazuri. Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya manispaa ya Mpanda wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, naitwa Pasco Katona wa Channel 10. Naam, bado unaendelea kuangalia taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus, na moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba watu 12 wamefariki dunia kutokana na moto mkubwa wa porini uliozuka katika eneo la Los Galados, Amerika Kusini, mashariki mwa Hispania, ambapo ongezeko la joto kali lenye viwango vya takriban nyuzi joto 40 limechochea milipuko ya moto wa porini katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Ulaya. Rais wa serikali ya Andalusia Juan Moreno kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X amesema kuwa tukio hilo ni janga kubwa na la kuhuzunisha. Kutokea kwa moto huo kumesababisha kufungwa kwa baadhi ya barabara, huku wakazi wapatao 1000 wakihamishwa kutoka makazi yao kwa tahadhari, kwa mujibu wa huduma za dharura. Viongozi wa siasa na wa dini katika mkoa wa Kusini Pemba wameahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wa serikali katika kudumisha amani, umoja na mshikamano nchini, wakisisitiza kuwa amani ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa. Taarifa ya Masanja Mabula kutoka Pemba inafafanua zaidi. Wakizungumza katika mkutano kujadili masuala ya amani ulioitishwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudu, viongozi hao wameahidi kuweka mbele maslahi ya nchi ili kuhakikisha amani iliyopo inalindwa wakati wote. Wanasiasa tunahitaji kuwa na ustahimilivu mkubwa wa kuvumiliana
katika mambo haya ya siasa, tukitanguliza maslahi ya taifa na maslahi ya wananchi wetu ambao ndio wadau wetu wanasiasa. Hakuna kitakachotuchafua kwenye hili. Tutaenda na amani inshallah. Allah atatujalia amani hii, kwa sababu tuliona amani ilipovurugika. Wengine tulifika shimoni ilipovurugika amani, tukawaacha watoto wetu majumbani, lakini kwa amani hii itaendelea kubaki leo mpaka mwisho, ili kutoa fursa kwa serikali zetu zote mbili kututumikia. Kila mmoja wetu awe anahakikisha kwamba hasababishi aina yoyote ile ya maneno, vitendo ambayo inaweza kuleta uvunjifu wa amani. Upande wake naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudu amewapongeza viongozi wa dini kwa mchango wa mkubwa wa kuhubiri amani, upendo na mshikamano miongoni mwa wananchi, na kueleza kuwa juhudi hizo zimeendelea kuimarisha utulivu na usalama wa nchi. Nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kwa maelezo yaliyotoka hapa, niwapongeze sana viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kisiasa wa mkoa wa Kusini Pemba kwa kazi kubwa walioifanya kwa kuhamasisha. Wako watu wanaweza wakawa na maswali, kwa nini viongozi wa dini tu wanasibishe na kuhubiri swala la amani? Hili ni swali ambalo ilizoeleka kwamba tukizungumza amani tunazungumzia wanasiasa pekee. Wananchi wote hawa wanahubiri amani na wamekuwa mbele katika kuhubiri amani. Mashehe wetu hawa, vyama vya siasa walikuwa wanaongoza katika suala la amani, mpaka leo wanaongoza kwa suala la amani katika mkoa wetu. Masanja Mabula, Channel 10, Pemba. Asante Masanja Mabula. Adha ya kukatika mawasiliano ya barabara inayowakabili wakazi wa halmashauri ya Buchosa, wilaya Sengerema na mkoa wa Geita inatarajiwa kutoweka baada ya serikali kuanza kutekeleza ujenzi wa daraja kubwa la mawe. Daraja hilo ambalo litakuwa ukombozi kwa wakazi hao linajengwa katika kijiji cha Luhongoma, kata ya Kafunzo, katika jimbo la Buchosa. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatueleza zaidi. Mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo kwa niaba ya wananchi wake anamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kusikia kilio cha wakazi wa Buchosa. Shigongo amesema kuwa ni muda mrefu wakazi wa jimbo lake wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa kila waliposafiri kuelekea mkoani Geita, ambapo walilazimika kuzunguka wilaya ya Serema ambako ni mbali. Lengo la rais wetu na lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuondoa kero za wananchi. Naamini uwepo wa daraja hili kubwa utawasaidia wananchi wa Buchosa kutumia kijiji cha Luhongoma kama njia mbadala kuelekea Rwezela mkoani Geita kufanya biashara zao. Napenda kumshukuru mbunge wetu Eric Shigongo kwa jimbo letu la Buchosa. Tulikuwa tukipita hapa tunalipia shilingi 500 kwenda Geita. Tulikuwa tunateseka kwa ajili ya kwa mipunga yetu huko na kuivusha kuipeleka kule ng'ambo ya pili. Leo hii natoa shukrani zangu kwa mbunge wetu pamoja na rais wetu. Ilikuwa na kero kubwa kuanzia mwaka 75 wakati ambao tulihamishwa kutoka Ukala. Meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Sengerema Prosper Francis amesema daraja hilo litakalokamilika Agosti 5 mwaka huu, ujenzi wake upo 98% likiwa na urefu wa mita 27 na kugharimu shilingi milioni 386. Daraja hili ni daraja la mawe ambalo lina urefu wa mita 27. Daraja linajengwa na mkandarasi Wanted Construction Company Limited na ujenzi wake hadi sasa umefika 98%. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa na mbunge wa jimbo la Buchosa, kama kuna miradi mikubwa inayopatikana, naomba mkandarasi apewe kipaumbele
na apewe miradi mingi kwa kazi anayoifanya. Wananchi wa Buchosa wameishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutoa fedha za kujenga daraja hilo, huku wakimpongeza mbunge wa jimbo la Buchosa Erick Shigongo kwa kuwa na usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza. Asante kwa taarifa hiyo Henry Kavirondo. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa mlipuko wa kipindupindu nchini Sudani unaweza kuwa mbaya zaidi kutokana na vita vinavyoendelea, watu kuhama makazi yao na kuanza kwa msimu wa mvua. Tangu mlipuko huo utangazwe Juni 27, zaidi ya watu 1300 wameambukizwa na angalau 114 wamefariki dunia. WHO imesema ugonjwa huo unaenea katika majimbo kadhaa, hususan Darfur na Kordofan ambako kuna uhaba wa misaada na wahudumu wa afya. Hata hivyo, shirika hilo pia limeelezea kuwa Sudani inakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu, huku zaidi ya watu milioni 33 wakihitaji msaada na milioni 21 wakihitaji huduma za afya. Zaidi ya watu 60 wenye ulemavu wa viungo kutoka sehemu mbalimbali mkoa wa Arusha ambao wanashindwa kufanya shughuli za kiuchumi kutokana na ulemavu walionao wamepata matumaini mapya baada ya wadau wa utalii kuwapatia vitimwendo vitakavyowasaidia kurahisisha shughuli zao. Watu hao kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wamepokea vitimwendo vilivyotolewa kwa ushirikiano wa wadau wa utalii na taasisi ya Wheelchair Foundation ya Marekani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu. Wanufaika wanasema kabla ya msaada huo walikuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa za kutembea na kushiriki shughuli za kujipatia kipato, lakini sasa wana matumaini ya kuanza maisha yenye uhuru zaidi. Saidia kwa mazingira yangu ya nyumbani, itanisaidia sana kwa sababu kila mahali nakwenda nahitaji wheelchair. Kitendo itanisaidia katika kupunguza maumivu ya kutembea na magonjwa mara kwa mara. Kwa upande wao, wadau wa mpango huo wanasema lengo ni kuwawezesha watu wenye ulemavu kuishi kwa heshima na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii. Hatujaja hivi, tunakuja pamoja na wheelchair 60 kuweza kuwagawia wale wenzetu walio katika mkoa wa Arusha. Tumeweza kushirikiana na maafisa maendeleo pamoja na afisa ustawi kutoka mkoa wa Arusha na tumeweza kuwapata watu hao. Tumeleta vitimwendo 260 nchini Tanzania na kwa ujumla tumewapa Tanzania zaidi ya vitimwendo 7,000 na tunataka kufanya zaidi ya hapo. Akipokea na kukabidhi viti hivyo kwa wanufaika, mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makala amesema serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi na wadau wa maendeleo kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata huduma na fursa zinazowezesha kujitegemea. Wahitaji walioko hapa, mimi kama mkuu wa mkoa natambua mtu anapopata changamoto anaweza kuwa na uhitaji wa kitimwendo lakini uwezo wa kununua kitimwendo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Asante sana Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Bado unaendelea kuangalia taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus, na sasa tuangaze kwenye habari ya kimataifa nyingine ambapo mashambulizi mapya kati ya Marekani na Iran yamehatarisha makubaliano ya muda yaliyokuwa yamelenga kusaidia kumaliza vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Iran imejibu kwa kushambulia nchi za Mashariki ya Kati zinazoshirikiana na Washington. Miongoni mwa maeneo yaliyolengwa ni Bahrain ambako kuna kambi kubwa ya jeshi la wanamaji la Marekani, pamoja na Jordan ambako Marekani imeweka wanajeshi na ndege za kivita. Aidha, Kuwait na Katari pia zimeripotiwa kulengwa katika mashambulizi hayo. Haya yanajiri wakati aliyekuwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye aliuawa siku ya kwanza tu ya vita mnamo Februari 28, akizikwa katika mji wa Mashhad baada ya siku kadhaa za maombolezo. Ili wanawake
wawezeshwe wa wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi kujikwamua kiuchumi na kuondokana na utegemezi, Baraza Maalumu la Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Lindi mjini limewaomba wanawake wa wilaya hiyo kuunda vikundi na kuomba mikopo ya 10% inayotolewa na serikali kupitia halmashauri na baadhi ya benki. Hayo yanabainishwa na wajumbe wa baraza hilo maalumu lililoketi kwenye ofisi za CCM mkoa wa Lindi, ambapo pamoja na ajenda mbalimbali kujadiliwa, suala la mikopo kwa wanawake linatiliwa mkazo hapa. Changamoto yetu kubwa sisi, uchumi wameleta fedha. Fedha zile zinatolewa kwa vikundi, fedha zile zinatolewa kwa mmoja mmoja. Kikubwa unachotakiwa kufanya, kuwa na kitu cha kuonyesha kwamba mimi nina hiki, naweza mkinipa hiyo fedha yenu nikairudisha. Mwaka huu Mheshimiwa Rais kwenye mwaka huu wa fedha ameongeza kutoka 10% mpaka 15%. Ile 5% inaenda kuboresha mazingira yetu ya ujasiriamali, mazingira ya biashara. Umoja na mshikamano ndani ya jumuiya hiyo nao unasisitizwa. Tungekuwa na ushirikiano tungekuwa tunagombana kila siku. Ila naomba tuendelee kuwa na moyo huu. Waheshimiwa madiwani, tunaomba muendelee kutubeba. Waheshimiwa wabunge, muendelee kutubeba. Kutoka mkoani Lindi, Aidan Mhando, Channel 10. Taarifa hiyo ya Aidan Mhando inatuhitimishia habari za kitaifa na habari za kimataifa. Twende mapumziko mafupi, alafu nikirejea hapa nitakuja kukuletea habari za biashara na uchumi kutoka hapa Channel 10 Plus. Jina langu ni Salma Shabani.